Shikilia mikono. Bwana asifiwe. Lakini wakikaa hapo wataishi kunyenyekea. Wakikaa hapo wataishi kuogopa madhabahu. Wakikaa hapo wataishi kupenda madhabahu. Aha. Wakikaa pale juu wataishi kujigonga kichwa. Hata mimi nakaanga kwa madhabahu. Hata mimi najua kuomba. Bwana umeguzwa roho. Wakati uliitwa, uliitwa peke yako. Hata wakati uko umeoa, ulikuwa peke yako. Pale ni peke yako. Ndio madhabahu ikileta ikaibika utaulizwa peke yako. Madhabahu ikileta ikuuliza wewe. Aha. Sio nyinyi. Nani ataulizwa? Yeah. Mbobi. Oh. Aha. Bojento. Jehova.
Webinator. Hey. Watakuinukia sana. What? Ask you. Utapigwa. Kariko gakorari neti. Hai odhire kariko. Taka gakoterega kigongona ini. Before gentle. Hey. Before ask you. Hey. Webination. Uh-huh. Before inator. Wana asifiwe. Wana waheli. Waliangamia kitumo. Haleluya. Waliangamia kitumo. Uzoea madhabahu. Wakati nyama ya madhabahu inapikwa, wanakuja na homa, wanarusha, wanadunga nyama, wanatoroka naye. Wanazini na wanawake kwa madhabahu. Wakati Mungu aliinuka, hata Eli aliangamia. Hata Eli alifanya nini? Unataka watoto wako waangamie? Mnataka muangamie? Afadhali. Mimi kama kuna kitu naogopa ni madhabahu. Haleluya. Kama kuna kitu naogopa ni madhabahu. Achana na kanzu, watu walizoea kanzu. Aha. Jehova. Aha. Mungu akiheshimisha mtumishi wenu, si na nyinyi mumheshimishe? Yes. Bwana tukufu. Amen. Ndio unaona alikuwa anataka nikalie kiti yake, nikamwambia hapana. Hiyo kiti ni ya mkubwa wa huku na yeye ndio mkubwa wa wapi? Hapa. Kwa nini nikalie nani yake? Si mimi ni askofu, nina hekima. Yeah. Bwana asifiwe. Amen. Kwa nini chukua mamlaka ama iko ngi yako? Sasa mimi nilikuwa kwa mtambo. Aha. Jehova. Hey. Vifungo na minyororo zote zilikuwa zimeandaliwa, zote zimeondoka. Hey. Aha. Jehova. Yesu. Aha. Mumebeba kubeba na nyinyi wenyewe mumebeba. Afadhali na ndio maana. Una chuchu kele kele la chuchu. Eh? Kuna kafitina fitina kidogo kidogo. Kwa wapi? Ni ukweli pasta, unajua? Amin. Ni ukweli? Ni ukweli? Kuna kashushu? Yes. Yeah, kere. Kama umebebana na mtu msamehe. Aha. Unajua shida ya madhabahu ya Jehovah Power inapelelezaga ndani. Bwana atukuzwe. Mahali watu watakangi wafikiwe. Ninyi mlitafuta ningapi? Na si mnataka Mungu wetu. Kama mnataka kupelekana Mungu wetu, lazima mizigo watu waeke chini. Waabudu Mungu. Tumegosha vizuri sana. Baka nimeona bingu imefunguka na malaika wakisifu na sisi. Aha. Jehova. Nafikiria ni stima hakuna. Aha. Kwa jinte. Eh. Yeah. Hiyo siasa inacho kwa kike ya magumu. Oh. Amen. Oh. Shangilia Yesu. Yeah. Ameshika stima. Kwa sababu chakula ya watoto itapewa nguruwe na mbwa. Aha. Ndio inyamazia area. Inyamazia hapa ndani. Amen. Message inyamazia hapa ndani. Masaa ya mahubiri, tafadhali turudishie stima hiyo. Eh. Jehova. Karina hadiye shona stima. Amen. Bajenta rino. Hey. Iboski. Aha. Bajenta. Yeso. Iboski. Hey. Ini zimekuwa rineshu. Aha. Iboski. Aha. Mwatu wakikosewa. Aha. Anaenda na rineshu. My God. Oh, hivyo ndivyo mnatumia kanzu. Haleluya. Amen. Ukikosewa na mtu unaenda unapendua. Unapendua ya nani? Yake. Unapendua ya nani? Yao. Bwana asifiwe. Amen. Nyinyi watu wa kupenduliana kanzu. Awasii kwa jina la Yesu. Ndio maana waendelea. Ndio maana mwezi endelea. Kanzo unapendua ni ya nani? Yangu. Nani anavaaga? Yeah. Sasa elewa hii ni kufundisha. Wakati unapendulia mtu kanzo, ni wewe unajimaliza. Ni wewe unajimaliza. Maana si bishop anafaa. Yeah. Si apostle anafaa. Yeah. Oh, ama nimetaja jina.
Taito yake ni hiyo. Ni aposto. Amen. Wana Yesu watukuzi. Amen. Tafadhali. Utamalizwa na Mungu. Aha. Walipewa kanzo wakaona kama walifika. Mulipewa kanzo mukaona kama mulifika. Mumekuwa wakubwa juu ya kanzo. Mukubali ni wakemee. Leo tutu kwa na nyingi. Na siku mingine mkinialika. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Na hii, unaona hiyo order sasa venye inaenda. Watu wote wana concentrate na hiyo message. Na kila mtu anaelewa? Amen. Wewe ukiitisha order. Aha. Oh, oh. Hey. Ivo student. Hey. Ivo student. Yehova. Wengi walivaa na wajue maana. My God. Yo man. Yo man anapendwa niaga. Aha. Malaika wa namba tano ni wa hapa. Ni baraka kule, kukimbilia baraka, kukimbilia file, kukimbilia uponyaji, kukimbilia neema. Ah, si tuende na neema ya namba tano leo. Okay, hiyo neema leo. Atakataliwa huyo malaika. Bwana asifiwe. Si malaika mbaya. Unajua watu walikuwa wameanza kuwaza vibaya. Hapana. Aha. Tuambie ukweli wawaze tu. Aha. Bojenta, acha kupitia shortcut. Ah. Wawaze tu lakini wajue ukweli. Hey. Boss. Aha. Bojenta. Hey. Boss. Eh. Dominator. Jehova. Pokea malaika wa namba 5. Pokea malaika wa namba 5. Kuendea hii nation. Aha. Baraka za nation. Baraka za madhabahu. Baraka za madhabahu. Huyu anafanya kazi gani kwa madhabahu? Kiongozi wa iba? Anastahili kuwa na kifungua kiongoza ibada. Anafungulia baraka za watu. Kidogo tu. Sawa. Aha. Pokea. Malaika wa namba 5. Neema ya namba 5. Endea ufunguo ya kufunguliaga watu. Wacha ende. Mtoto hawezi ulia. Mtu akiwa kwa roho hata. Aha. Yehova. Aha. Wacha aende mfunguo. Wacha afanye kazi yake. Aha. Yehova. Yesu. Naomba tu concentrate na ukuacha huyu afanye kazi yake. Aha. Yehova. Yesu. Jehova. Yesu. Yesu. Aha. Yesu. Huyo tu. Huyo peke yake. Ameoverload sana malaika. Ondoe nyota. Utamuelekeza zenye ataondoa. Aha. Ni kuteresa na kuanguka. Hiyo ndio kazi yake. Akitaka kuhudumu na Teresa anaanguka. Hivyo ndivyo inakuwaga. Wacha niulize baba. Ndivyo inakuwaga. Kwa sababu ako overloaded. Mupunguzie nyota. Aha. Jehova. Aha. Yesu. Amen. Riso. Buka shaitana. Na kemea. Aha. Jehova. Oh, modalu da gestora. Beto de tua negra. Isso da gente vai.
Aleluya! Nabii wa kuripota jenta. Kuini nabii wa kuripoti biguni. Aha. Na laini iko raita jenta. Na laini yake iko kilia. Lakini kuna hidine itakosa ni kosa. Kosa ni kosa unagongewa kupaka kiuze kwa miguu. Jenta. Porineta. Na watu wameanza kuuliza hii ni gani? Hao ni wa gani? Yeah. Ipo jenta. Aha. Ipo ski. Hey. Porineta. Yehova. Ipo jenta. Musamehe na umhurumie. Ski. Na hudumia hii nineta skiu. Na nanifurahisha ni wewe unafurahisha Mungu kwa kuhudumia watu, kwa kuhudumia kanisa, lakini kosa ni moja. Upaka kucha. Hiyo tu ndio makosa. Hiyo ndio dhambi. Dhambi tu peke yake hiyo. Lakini laini yake ni safi, bingu inafurahia. Situpigie makofi mwana. Aha. Pokea malaika wa kumkanya. Kupaka Q-Tex kwa miguu. Situpigie Yesu makofi mwana. Wani yote itatokolewa leo. Aha, ndio mchungaji tuende na wewe. Mkumbuke wakati wa nabii Elisha alikuwa na kihara. Wakati vijana walitokea 42 wakaanza kusema mwenye kipara, duba wakatokea wakawalamba. Hapa Elisha hako. Jehova. Elisha, Elisha. Amuka ukule na ukule. Amuka ukule na ukule. Bado safari iko. Safari iko. Ivajenta. Ivorineta. Kwa nini amekata tumaini? Simama vizuri. Simama vizuri. Ivajenta. Vita imekuwa kali. Vita imekuwa kali. Ivoski. Asimame jenta. Itetea binyeshu. Simama na migu yako. Ivoski. Aha. Itetea binyeshu. Mungu akutetee. Ivoski. Aha. Ivorineta. Jehova. Ivoski. Yesu. Mchungaji mzuri. Huu ni mchungaji mzuri. Anakuwa pasta. Basi pigia Yesu makofi. Aha. Validation. Jehova. Lakini wataka hapa kwanza. Mtaka hapa kwanza. Validation. Mafuta kwanza imwagike. Kwanza huyu apokee mafuta ya apostle. Aha. Akipokea mafuta. Akipokea mafuta. Na nyinyi mkipokea mafuta, waende pamoja na yeye ukiwa na mafuta. Jehova. Mwalimu mzuri wa neno. Huyu ni mwalimu mzuri wa neno. Ni mnajua ngai ni mwalimu wa neno? Yeah. Ah, wambaki wanasema wanajua ni mwalimu wa neno. Ah, situpigie basi Yesu mafuta. Wapo. Kanisa iko na walimu si ni mzuri? Yeah. Aha. Jehova. Security. Wewe kaulize. Amina. Yeah. Asante Lidi. Mungu akulinde. Aha. Okay, asante. Security master. Security team. Yako wapi? Yesu. Mm. Validation. Eh. Ivo
Amen. Oh my God. Hawa ukiwaangalia vizuri hawa. Ukilea wa vizuri. Utaenda mbali. Ukilea wa vizuri. Utaenda mbali. Maana wanafurahisha Mungu. Na watafanya kazi. Aha. Huyu atasikia ndimi zote. Amen. Baka za ndege. Amen. Baka umbu wa kibwe. Amen. Aha. Jehova. Si aliulize yeye hapo ni kile. Atashika baka za angani. Aha. Jehova. Hii ni kifagio cha Mungu. Aha. Cha kufagia mizimu. Aha. Amen. Asante. Barikiwa. Ina nao yako mataya afya yao nile. Nike eno yoma. Nike eno yoma. Ina yome etai. Aya eka oma. Kete kali adona. Ha? Bos. Hoi done. Aya. Nego eteki adona. Control. Aya. Aha. Eno ne oma. Aha. Fanya moyo wako nyepesi, Mungu atakutumia na njia kubwa. Aha. Jehova. So. Na venye umezingirwa. Na venye umezingirwa. Na mizimu ya uko. Na venye umezingirwa. Na mchawi wa rinesho. Na mchawi. Aha. Anamzungukaga usiku na mchana. Usiku na mchana unazungukwa na mchawi. Anaga amani. Ivoski. Aha. Kwake. Amani. Amani kwake. Hakunaga. Ama amani na kuaga. Jehova. Hatari murugi. Inua mkono wako tuwa huyo mchawi. Aya. Si mchezo. Kuanzia hapa kwa hii madhabahu kuna neema ya kuwa wachawi. Na kutetemesha wachawi. Huyo mchawi tunamfyeka. Tunaupanga. Tuna moto. Tunaangamiza. Huyo mchawi. Sasa dada huyu. Ondoa amani. Kwa nyumba yake. Shida na moto. Jua yeye. Kuanzia leo tunamfyeka. Natumia lugha gani huko? Toka na uondoke. Ashilia ndoa yake. Ashilia haraka. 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 Pio. Haya. Wewe ni wewe. Haya. Wewe unaona mpesa? Jehova. Nimebomoa anga yako. Toka na uondoke. Toka na uondoke. Kibia. Kibia ni. Ashiria haraka. Doa yake bio. Ashiria haraka. Moja. Mbele. I set you free. Amka. Pigia Yesu makofi. Amen. Atia malaika wako. Huyu ni wakazi yake ni akufieka maadui. Nataka wachawi wapigwe. Unaita hapa, sema unaashiria malaika wakufie kama hapo hapo wanakamata. Haya. Upanga umeanza. Kazi imeanza. Kazi ianze. Operation. Fieka maadui. Na upanga wa Mikaeli. Fieka hawa. Na upanga. Fieka hawa. Fieka hawa. Fieka hawa. Fieka hawa.
wafieka maadui zako kwa jina la Yesu, adui wa kanisa wafieko. Amani, amani, utulivu unapatikana hapa. Nasikia kuna neema inatembea hapa, nasikia kuna mawazo ya watu inafunguliwa hapa, nasikia kuna fikra za watu zinafunguliwa. Ate ni sukari, presha, aya, tana bado, ni sukari, ni presha. Nakuwa na presha mami, na sukari. Hiyo ni mashetani. Arthritis. Baka unaambia wangu kuna arthritis? Ah, pigia roho kwa na makofi. Aha. Ya baba. Alikuja hospitali. Ulikuja hospitali. Na daktari yako hapo. Daktari yako hapo. Eh? Si apostle daktari. Amwezi pigia? Yeah. Daktari wa Mungu. Yeah. Aha. Ulishika mzimu mikono ikakushika mikono. Alishikia wapi? Hata ukafadia madawa ikashika mikono. Kuna kemea hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Jehova. Yote imeisha. Hakuna presha sasa. Pokea neema. Amina. Hakuna presha. Hakuna. Imeisha. Leo ni siku yenu ya kushughulikiwa. Pokea neema ya kupona. Amina. Amina. Uponyaji popote. Usisumbuliwe na watoto. Watoto wako wako kwa mikono ya Mungu. Watatoni mali na shida kusema una tafsiri. Aha. Jehova. Toka. Usisongee karibu sana. Watoto. Umekamata hiyo. Asha zuwa huku wako wapi? Unajua ofisi hii inaendana na deliverance. Hela maagano ianze kuvunjwa na kuondolewa. Kwa jina la Yesu Kristo. Mizimu ianze kuondoka. Ianze kuondoka. Maagano zote. Mateso yote. Unashika shida ya tumbo. Iondoke sasa kwa jina la Yesu Kristo. Iondolewe. Mara ya kwanza. Ya pili. Ya tatu naashiria moto kwenye hiyo tumbo. Haya ndio hizo nguvu za Mungu. Jehova. Yesu. Ogwe katia, my sister. Bwana asifiwe. Yesu ni Bwana. Umejaribu yote imeshindikana. Umejaribu kazi. Umejaribu maisha. Imeshindikana. Umejaribu boma. Imeshindikana. Sasa unauliza nitafanya nini? Hiyo ndio roho yako inauliza. Ivoski. Jehova. Yeso. Nyota yako iliendaga. Rafiki alibeba nyota. Alikuwa wa karibu sana. Una rafiki yako alibeba nyota yako. Kwa nini huyu rafiki wangu anaendeleaga na mimi siendelei? Mimi bado niko pale pale.
Aha. Eh. Siongee na huyu na anajua kurudisha nyota. Huyu mrudishie nyota yake. Eh. Divorce you. Siongee na huyu. Ongea na mtu wa Mungu. Oh gentle. Eh. Ongea na huyu. Uongee na huyu. Pengine atakusikia. Pengine. Bueno, bora la tiro aquí de tao na ndoralia. Light number. Divorce you. Coordination. Ni sista kwa alikuelezea kanisa. Yes, what I'm saying.